bani ali mame dikoga. Ekari mode bora tutinzwa tomaya. Mana siti mwe mana jaza ule fundo wafunga kani funga. Aja, aja, ona mida, aja, aja, ona mida, aja, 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 ona mida, aja, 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 ona mida, wabaye wazimini na ona mida, aja, makoko wazimini na ona mida, aja, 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 ona mida, aho mauti we, ona mida. Baba mdongo masaidi ona mida aja. Aja, aja, ona mida. Ahe kado aja na mida jaza ule kame na hafu alibi ni haji na mawe mwana kama. Aja, aja, ona mida. Amwana siti nyora njema ona mida aja. Ili ya sambo mdaba mabakari. Thank you.
cœur. Elle rassemble la variété, le rap, le hip-hop et le classique, et on fait des frères et sœurs. À tous les amoureux de l'art perdu au nom de la rue, à tous ceux dont le nom repose sur les murs de ma rue, à ceux qui dansent, vivent, chantent, qui donnent vie à la rue. Devons nous voir que l'on nous entend, nous sommes les voix de la rue. Oh,
Wana nyuma
kwaja murati Wambatenderi usilinia Shakiri amulutuo Amupali ya za mafaka Kanimi sahazi vandredi Oinde mwema wani anjema Ambari woko Hajike hatuda ima Zambwa ni ani mwani kikoga Nekari mbode Bora tukindwa kama ya Wana siki mwema Najaza unefundo Mwafunda kani Jaza ule fundo wafunga kali funguha
Shime na zigele gele, Sikim Babadi na waswili, Nadia Jamali na Yusufa Mwami wa Owani, Ishata Mmadi mzee, na Zainab Abakari waziti ya kode, Maria Madarueshi na Mama Tanji waziondea. Karimbo Debora tutinzwa tonaya Mwana siki mwe manajaza ule fundo wafunga kali funguha. Haja haja isha tamari mzee. Haja haja mwona mbina haja. Haja haja emini maingu chezo. Haja haja mwona mbina wana umahamo wamo wa muradi yadi wajonesa. Kejali Muhammedi Johari mweje olimishia. Haja haja mwona mbina Ibu Ramadi njema euzi kusudi. Aku mwekari ye haju hale hoko shijo ukuza. Haja haja mwona mbina mshanka mamengari ye mambazi kae daima. Abdu alifungi haju hangari joina salaga. Haja haja mwona mbina amze shakuru zamina weuju wa wanisa. Sedi ahamada ngoche zonje mazamu mbina. Adamo sule haondo hangari na uzinza nata Sedi Yesu. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Oh.
صلوات الله
Oh,
Santa Toto Lala. Lokaya Engoma Inu Yona Hakizaro Aukaya Vajabakuliamo Lebakulilo Lochibula Bahi Hecha Wabu Yahoa Baba Waminilia Emana Oi Jazau Ikao Wali Mkudu Nechamaya Hahe Nasadim Sahas Ondoa Baba Hahe How come Roma said you are going to buy it? Shayan Baba Wamanam, the Alole Manam Shuahe Abanganga Tekelezao, the Bakuli, the Chibula, Hasihunengomine, Nabachambana Manuel Jazuashe. Aya, nam kumasi zengo mazanyo dingoi. Maguye ungeva Joba Ungeva mbana Ungeva ye Ungeva mbana